Waislamu watukufu. Yema zama ya kinrushe ikaundu ya jihundra hunu Faransa hususa uharuma Ile de France ya tendelwa nele shama la Dia Manoir hamfunga atoba zimane manotablo wa Hekomor Kamil yema bavu ya Hekomor nana omjimtukufu wa hahaya wa mandali yao ni majlis ya juhendelea ya tarehi 10 ya novembre mahazizili na 10 na shenda ranzinda iho gymnase Kergomar haruma omji wa Sarsel. Zisodaka zahanu ikaunga mjuzi tekeleza ngajuu sababisha letengenezo la homsihiri kao luunduao iho shiwanza shandrege moroni hahaya ili usahilisha wa isilamu ons watekeleze zesuala zahao wakati kaundu wa lazimu. Innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmi al-akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Sadaqallahu al-azim. An Uthman ibn Affan radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qal man bana masjidan lillah bana Allahu lahu fil jannat mithlah. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa islamu wa tukuf haina mzimadasina kenapupa ya huwashiwa nyumba mbevoni ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikao yemiadi yairenga yekerejeza lingoni avenge kawa mwando wa utoa sadaka hamadazim nuwenye urenga funvu ya unwani kansi hena mnaimu 37 avenue Auguste Perret 95200 Sarsel nungu jurenga yererde ya sihe ya vo garge Sarsel metranchashi ujuhunra ye gymnase Kergoma ahsantum.